Omukulu Aganaga. Aganaga. Mm. Omukulu shanti ya siasie ya tambulo bulunje nnyo. Nanti ya tukuba tukolimba. Tukolimira ddala. Kakati buli atamu kolera mukolimira. Buli atamu kolera kagundi ako. Ka drop ye atamu belerawo. Njala tasula show ya mudra nendi mwavu bananga bazida kisa mumpe kusente. Njala supporting mudra bambi he deserves it. He deserves it, mudra. Young boy really deserves it. He deserves it. Ate, yeah, he deserves it. Very, it's this weekend. Very deserving. Yeah, on Friday. Neka million so is this weekend. Kumla na ngambe katona pa yokade busatu nengula tebo nesi genda. Nengende mbarakwa ni nayo jenino laga. Nsasule tebo. Alisa aje umimbi abajitulako. Beta na agenda. Beta ajatula kutebeyo. Kali. Kakati. Saha, Khalifah ina seti mjiakula abamu buza kusaha dedede, na agambo isa, anti haa abademu radde. Mpuli da fumita fumite mbuzi. Singa asigadeyo yu muduwa lirova na afira na yeyo, singa asigada yu. Nga afachi? Yagana. Akalango, kekamufu, kekamusa. Na choka mune ya gena anga kushoye, simanya King Sport, uliruna kuna haya. Wali kuntebe road. Ye na ajima. Hatene guwana guwareze save wa saha anga nyize paka lero. Navuga paka kukingi zigundi ne simulaba. Ino nyiga baba. Na nyiga. Teba nango kunyiga kubi. Aja chiko lera saha mumanyi. Aja kudamatu ulewo. Tuja tutio kulia kuchifocho ungatuli imu. Kola di. So, bega tse, kubaba deku TikTok live. Neba exchanging. I like... There are something I like about TikTok. What happens to Rome stays in Rome. Na ife kati tubijayo ne tubyaliitira. Atali live stream. No bidaba. Muna so, ntabali offices ngataina na TikTok musimu. So katu nebe walabula. Gweze wachi nsaje uwa na otano yungu nyimbida kwa wachi. Yeru wachi katona ya kuonyeza. Yeru wachi ya kuonyeza. Chitakeza saha ya wada ino kuleta abantu abaganyo kujuza. Eba ambi, bafanzibe. Very bad boy, dima lwansonga tayaliyo. Very bad and dangerous. Katoka tuwa bimbozi. Wali usimu mwaza. Wangira, chichimu. Ewa kwa muna mwati anditulu mizenyo. Kajira vile umudua lido. Pazo, wakera kumachana ugava nje, ajira avera mduwari. Lulimi raslaide. Kwa hivyo, sasa ba sente, sasa ba magizi, just a drop. Baba sata. Uwa ntegira. Gold. We all want it.